mchana kutwa, usiku kucha, kila siku kukicha, mambo hutukia, na jua linapozama, historia yaandikwa. Basi huu ni ukumbi wa kaya, karibu kwenye maswala magumu. Ndiyo mambo haya, maisha yakiwa ni jambo linaloisha, usibanduke usiondoke. Najivunia Kenya isiyo na haki na mimi. Yeah. Ambapo sisi tunajaribu pengine kujivunia Kenya yetu. Hii ni haki yao. Mimi nasema hii ni haki yao. Vijana waendelee kufunga hii barabara mpaka wapewe haki yao. Naam, eneo hili la mlima Elgon lililoko katika county ama jimbo la Bungoma limejulikana kwa mambo si machache. Kwa mfano, yapata takriban miaka 10 iliyopita, mnamo mwaka 2007, eneo hili liliweza kushuhudia mauaji makuu mno ambayo iliweza kuacha watu wengi mno wakiwa bila makao, wengine pia wakipoteza maisha yao. Haya yalikuwa mauaji yaliyotekelezwa na wanamgambo wa kundi haramu la SLDF, yani Southland Defense Force, waliokuwa wakisema kwamba serikali imeweza kunyakua mashamba yao, hivyo basi wakaamua kupigana. Hata hivyo, hamna kibaya kisichokuwa na kizuri. Eneo hili pia ni la kupigiwa mfano katika mazao au mimea ama ukulima, ikiwa kwamba inakuza mimea mbalimbali kama vile mahindi, maharagwe, viazi na mimea mingine mbalimbali. Licha ya ukulima na ukuzaji wa mimea katika eneo hili, kumekuwa na vizingiti aina aina. Mojawapo ikiwa ni swala kuu la usalama, na swala nyingine nyeti, swala la usafirishaji. Yani, kusafirisha mimea katika eneo hili kutumia barabara imekuwa ni balaa mno. Kwa sababu, baada ya miaka takriban 50 hivi, tangia Kenya kupata uhuru, hakuja kuwa na barabara za lami katika eneo hili. Na hivyo imekuwa ni kilio cha miaka mingi kwa wakazi wa eneo hili, huku wakisema kwamba lazima viongozi wao waweze kuchunguza swala hili na kutekeleza. Yani, barabara zitengenezwe. Naam, na baada ya muda, kitambo kirefu, dua la wakazi wa eneo hili likaweza kusikilizwa. Miaka 54 baada ya Kenya kupata uhuru, kilio chao kikasikilizwa. Mheshimiwa Wetangula, huko unakaribishwa kuja kutafuta kura huko kwetu. Mwaka wa 2017, msimu wa siasa, awamu wa kwanza, mwaka wa mwisho wa uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, pindi tu mradi wa kutengeneza barabara kuanzia mji wa Kapsokon hadi Kopsiro ukaanza kutekelezwa. Chini ya uongozi wa aliyekuwa mbunge wa eneo hili JB Serut, kampuni moja ya Uchina, The Avic China International, ikachukua hiyo kandarasi ya kutengeneza barabara. Uwepo wa kampuni kama hii katika eneo lolote ni ishara tosha kwamba maisha ya wakazi yamkini yatabadilika. Kwa mfano, kuajiriwa na mengine mazuri. Lakini hata hivyo, tutaenda kuona, je, katika eneo hili, kampuni hii, mambo mazuri yamekuja kupitia kwayo ama vipi? Naam, ukweli wa mambo ni kwamba furaha ya wakazi wa eneo hili halikukaa kwa muda. Yani kwa muda mfupi tu, kukaanza kusikika malalamishi kwa wakazi. Malalamishi dhidi ya kampuni hii ya The Avic China International. Na hivi leo, nitakupeleka pole pole uweze kujionea mwenyewe. Manake, sizi ubishi. Hai basi, mzee mzima wa kaya, Nomorio Kenya. Ringa hapi leo. Tarehe 19 leo, mwezi wa Disemba 2017. Mzee mzima wakae kwenye ukumbi wa kaya makala moto moto kabisa. Bandiko usiondoke. Manake, moto sana. Haya. Mji wa Nomorio,
katika eneo tajika la mlima Elgon. Tarehe 19 Jumanne 2017, mwezi ukiwa ni Disemba. Katika sehemu hii ya kwanza na kuleteeni makala haya, jinsi ambavyo kampuni hii The Avic China International imeweza kuathiri maisha ya binadamu, maisha ya wakazi wa Nomorio Kenya, jinsi ambavyo biashara zimeweza kuathiriwa katika eneo hili. Je, mambo haya ni yapi? Tembea nami moja kwa moja, hatua baada nyingine, mzee mzima wa kaya. Siku hiyo katika shughuli zangu za hapa na pale za kujitafutia riziki, mara ukashuhudia wakazi wa eneo hilo wenye hamaki mno, hasira mno. Nikashangaa kuna nini mahali hapa. Bila kupoteza wakati, nikatumia nguvu yangu, nguvu ya kamera, kuweza kunasa matukio hayo mahali hapa moja kwa moja. Tunataka maji baba. Maji. Maji. Ninauza nyama vumbi. Hebu tuambie wewe kama muuzaji wa butchery. Ninajali customers wangu. Mm-hmm. Yes. Hii vumbi inaharibu nyama huko. Sasa hiyo harakati watu wanaweza gonjeka. Sasa tunataka mwage maji. Hey. Na mambo iendelee. Mimi kama boda boda man. Wateja sawa wamenikataa. Sababu ni mwenye nasema sawa. Kilichobainika ni kwamba zile mashine za kutengeneza barabara zilikuwa zimesimamishwa na wakazi wa eneo hilo. Basi nikasongea na kujongea nione je kuna nini mahali hapa. Je, shida iwapi? Aliye na macho ya mkini hambiwi tazama. Barabara hii imefungwa. Yaani mashine za kutengeneza barabara haziruhusiwi kupita tena. Kisa na maana, wakazi walisema haya. Kama bucha mwana wasemaje mwana? Sema tu. Mimi kama biashara ya bucha, mimi nafanya biashara ya bucha hapa Nomorio. Mimi naitwa Juma Mburi. Ile kazi nafanya hapa ni kazi ya kuuza vitu vyenye vinajenga mwili ya mtu. Kabisa. Lakini wakati mimi nauza nyama na namkatia bumbi. Bumbi inaingia mpaka kila kona, hata mteja mwenye amenifikia aone kama haka nachukua mboga iliyo salama. Unachinja mboga leo, kupigia kesho yeye kondoo inawaza ni kwa sababu ya ile jambo. Vumbi vile inakusha kila mahali. Hata wale wakazi wao kwenye maisha na nyuma ya maduka. Naam. Wao wote wanalia. Kwa hakuna jinsi atakuwa nguo yake. So mkono wake kufanya hivi. Kuna hapa sasa tuko na haki na tumewaachia muda mrefu sana. Jinsi unavyosikia wengine wanasema hapa ni Nomorio Kenya na ni final. Ni Kenya. Ni Kenya. Na sasa Kenya tunaishi kwa uchafu. Sasa vijana kwa wazee, wakazi hao wote wamejaa hasira mno. Yani barabara haipitiki. Pindi tu mtakapomwaga maji ndiposa tutafungua barabara, ndivyo walivyosema wao. Hapo tunataka tu maji, hatuna mambo mingi sana. Hiyo ndio shida kubwa. Hata ukoosha nguo uandike huko nje ngo problem kubwa sana. Sasa vumbi inaenda kwa nyama. Na Chinese bwana wakaleta magari ya kutosha ya kumwaga maji. Alafu anatoka kwenda kumwaga maji huko chini na barabara ni yetu hapa. Kwa hivyo tengeneza hiyo maneno. Okay. Yeah. Hivyo. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Barabara ikafungwa, magari yakasimama, watu wakajama mahali pale kushuhudia je kuna nini. Furaha yao ni kwamba barabara itengenezwa, lakini vumbi si sehemu ya furaha yao, hamna kabisa. Na hivi leo ujenzi wa barabara ukasimamishwa kwa kitambo kifupi. No water, no pass ndio iliyokuwa kauli yao. Na swala hili la vumbi linaonekana likawa ni swala nyeti kabisa. Manake licha ya viongozi wao kuja mahali pale kuzungumza nao, hasa machifu, hawakuweza kuwasikiliza. Hata kama angeri na hata mimi niko naumia. So kabor ki demoget wi garama na sistengele kabor ki kag mangene gele leje molal de bigotu de sta ka sit lakini ka ke gasne lejo ata ke jek de a also feeling de le mejo tus casino ke ron grego that is why bidar uri no bebego iko sai na ko mai pale kibu. So wala wana adu kasomo tu kama kiongozi wenu. Yes miss. Hata baada ya chifu mmoja kuzungumza haikufua dafu, ikabidi mwingine pia aingilie kati. Lakini hata hivyo bado haikufua dafu.
sisi ni ninyi. Na ile vumbi mna hisi na ile inachafua mazingira inatoa affect kila mmoja. Na ile kitu naomba, unajua sisi vile tumekuja hapa na vile tumepiga simu kule, vile wamesema wao wanakuja within 30 minutes. Mawe, hebu kidogo. Mawe haijaisha. Vile mmepanga, tumeomba ya kwamba within ikipita wana wa mnarudisha ma tena wana wa hiji waje kidogo kidogo Kenya ngiye shiba na ngiye shiba moto ambapo gaje chutu chutu hasa yanga gaje tachoto tatu nyume hapo mengi ni nyako. Na yaonekana jambo hili la shika kila mtu, walimu wakiwemo, taaluma zote. Manake kuna walimu pia mali hapa walikuwa kikomplain, yani walalamika kwamba masuala ya vumbi hayafai kabisa. Hebu tuwasikilize. Naona imekuwa kikukuti. Nadhani kwa contract wanaambia watu wao kimwaga maji baada ya masaa fulani. Wao mwagi maji. Hii maji inunuliwa. Mito kila mahali katika mlima huu. Kuna maji kwa wingi na wanatunyima maji. Natakiwa tumwage maji kuanzia Kapsokoni. Mimi ni kama kila sehemu yote. Watu wa biashara wanalalamika vumbi na haribu vumbi. Mimi hawa vijana kwa kufunga barabara nimeunga mkono, sababu imekuwa muda mrefu barabara hii haiko inapitika, but ni vumbi kila mahali. Angalia mama wetu hapa wanapouza mboga na matunda yao, itabidi waende woshe, watumie maji mingi kufanya hivi vyote, na tena wanasimama hapa na inhale hiyo vumbi na their lungs. Kwa duka pia ukienda kwa duka kununua vitu na beba vitu chafu, inabidi uende woshe pia mpaka na sky. Ambapo sasa hairuhusiwi. Na mahali hapa inaonekana kwamba kilio kikubwa chatoka kwa wafanyabiashara wakiwemo wauzaji wa mboga, wauzaji wa nyama pale kwenye vyumba vya kuuza nyama na wengineo pia kwenye maduka kila mahali, hotelini wote. Tuambie mambo ya vumbi kama muuzaji wa mboga, vipi? Vumbi huwa inatuharibu sana, kwa maana huwa inachavua vitu, wateja wanakataa kuja kununua mboga. So kufunga barabara inafaa? Inafaa tu tumwagie maji ili tupunguzie hii vumbi mingi mingi. Mara ngapi kwa siku? Ukimwaga karibu mara 5-6 hivi kwa siku, sio mbaya. Hata hivyo ni wazi kwamba wale ambao wanatharika zaidi mali hapa ni wafanya biashara wa kuuza nyama na kila mtu. Hebu tuwasikiliza. Kuna mmoja mali hapa almaarufu Juma Boy. Jamaa yuko complain kabisa kwamba mambo ya uvumbi hayafai. Lazima maji ya mwagwe, barabara zifunguliwe. Kuja jioni bila kumwaga maji utapata imeharibika. Sinaoa. Ni hasara kwangu mimi, na mimi najivunia Kenya hii. Sasa najua kumbe Kenya hii ni kama sinaoa. Ninajivunia Kenya isiyo na haki na mimi. Ambapo sisi tunajaribu pengine tujivunie Kenya yetu. Na Kenya sasa tuko tunapelekwa kwa njia hiyo isiyo salama, kwa sababu hata majirani hapa hao wanauza chai. Wengine wanauza vyakula vya duka pia, kuna mkate hapale, kuna juice, kuna nini? Wao pia wanakunywa maji. Tuambie tu vumbi hii iko na magani? Tumetufanya hata kuweka stone hapo. Kuna rufika kafe ile mbaya ana mpaka hata mtenda akikuja. Ndio vile utampea, kwa sababu naika utampea hata stone ni karibu. Vumbi naribu scones. Naam, na labda ungefikiri kwamba viongozi wa makanisa wangekuwa wenye huruma kidogo, labda waseme kwamba barabara zifunguliwe, lakini huyu mchungaji pia akasema kwamba hamna, lazima barabara zifungwe, maji ya mwagwe ndiposa zifunguliwe. Hebu tumsikilize mchungaji huyu. Mchungaji, ufai uingilie mambo kama wewe kama reverend, unasemaje? Mimi nitaingilia hiyo kwa sababu ni haki ya wananchi. Na haki ya wanakondoo wangu, kwa sababu nikiwa mchungaji lazima nitetee haki ya wanakondoo, na lazima ni correct where necessary kwa mambo ya serikali. Hiyo sitawakwapa kwa sababu hiyo ndio ukweli wa maneno. So hauna shida hapo kwamba unaingilia wewe ni mchungaji? Mimi kama mchungaji, shida ni kwamba nilisomea kitu inaitwa advocacy, na advocacy lazima ni advocate.
mahali kuna shida na niseme mahali pale. Ukweli wa mambo. Na kusimama ukweli wa mambo. Kabisa. Hiyo ndio haki yetu bwana. Tutakuwa kwamba kusema haki na tuokopi ya kwamba wenda utakamatwa ama utapelekwa kotini, tuko tayari hata kwa hiyo yote. Yote. Sababu ni ile haki. Na lazima tutasema ukweli na tutapiga ukweli. Si kwamba sasa ati mchungaji unanyamazia mambo kama haya. Hapana bwana. Huwezi kunyamazia mambo kama haya. Lazima utasema ukweli. Na nauni, bila kuwakopa. Nauni kama sasa kwa mchungaji sasa na mambo kama hayo inaleta shida. Haiwezi kuleta shida yoyote kwa sababu sijadhulumu mtu, sijatusi mtu, lakini ni haki ya wananchi. Na lazima nitasema mimi nitatetea kama mchungaji ya kwamba mwananchi lazima ahudumiwe hivi. Na lazima mambo yaende hivi, na isigienda kando lazima mimi niingilie mahali pale na kutengeneza maneno. Na huyu pia ni mchungaji mahali hapa. Mchungaji Pastor Chemno mahali hapa alikuwa na haya ya kusema. Lazima barabara zifungwe. Hebu tumsikie. Ya kufunga barabara unasemaje? Hii ni haki yao. Mimi nasema hii ni haki yao. Vijana waendelee kufunga hii barabara mpaka wapewe haki yao. Haki. Mpaka wapewe haki yao kwa sababu hii bado ni haki ya mtu. Unaona? Sasa mimi naona tu hao vijana wako haki. Na kwa muda usio mrefu, malalamishi hayo yaliweza kumfikia yule manager wa kampuni ya Avic China International, yani Human Resource Manager, the HR, au kipenda PA, na aliweza kufika mahali pale kwa muda mfupi sana. Kwa kweli walivyosema wahenga kwamba, mtego wa panya wanasa waliokuwemo na wasiokuwemo. Ni kweli kabisa. Jambo hili la vumbi likazua mambo mengine mengi. The inside story in the company Avic China International. Kwa muda mrefu kumekuwa na malalamishi kwamba watu hawapati ajira. Mambo haya ya vumbi yakavumbua mambo mengi. Hebu tazama. Na mimi ni mjane hapa sokoni. Mjane ikitu kianza hata mpaka wacha bwana wanafukuza. Ina bwana. Inaona sasa kama ngenga. The most reason ya jamii. Hata mimi mwingine nimekanyaga kwa hapa. Ni kweli mtu kutoka na Nomorio ni dani. Na mimi? Na zile zetu sikaenda wapi sasa? Hizo bidi zote zipo. But now mnaibai sana. Okay. Maybe we shall have some special time na watu. Kwa kitambo kidogo kumekuwa na sauti za chini chini, kumekuwa na vilio vya chini chini vya kisiri siri kwamba kwenye kampuni hiyo kuna mambo yasiyofurahisha. Ya kwamba labda mtu ameenda pale kutafuta kazi, hamna kazi, ama yuambiwa kwamba atoe kitu kidogo ndiposa apewe kazi. Leo mambo hayo yamevumbuliwa mahali hapa. Je, ni kweli ama ni rabsha tu, ama ni uvumi tu, ama ni ubishi? Tuweza kujionea mahali hapa. Amundika kwa sisi. But now chat watu hapa. Na ikwe maneno yake hapa. Na basi siku ndio hii sasa. Yule HR manager, human resource manager wa ile kampuni ya Avic China International, leo amepata kizungumkuti. Leo mambo ni moto moto kwake. Kwa muda mrefu walikuwa wakimtafuta na hivi leo wamempata. Je, ana ipi ya kuambia wananchi kulingana na masuala ya ajira? Ni kwa nini wakaazi hawapati ajira? Mambo haya ya kwa mali hapa. Kwa nini useme kwa nini kama vijana kuje mwenyewe kufanya kazi? Ndio ndio tunatumbo. Ungesema unatuandikia vijana 15 hapo. Lakini unasema na basi ile kampuni ilipochelea hawamwagi maji kwa raka, wakaamua hamna shida, tutaketi chini na hata kuandika kibao ya kwamba no water no pass, manake hawazui ubishi, wanataka haki yao. Haya ndio waliofanya.
na kadri muda ulivyozidi kwenda, maji haya mwagwi, magari yote ya ile kampuni haikuruhusiwa kupita. Hebu tumone huyu mchina alipatwa wakati mgumu sana. Hamna kupita hadi maji ya mwagwe. Wakazi wakamfikia. Tuangana mbio. No water. Ah, nasikia. No water. Yeah, water. Yes. How many times? Yes. How many times? Them. From there. So, you no moving now. What for water? You no moving here. Yeah, cold water, cold water. How many times? Cold water. Three times. Yeah. What day? Na kwa kweli sauti ya mwananchi ina nguvu kamili. Kwa muda usio mrefu sana, lori la maji likawasili, likaanza kusafisha barabara. Hapo basi wananchi wakaamua kufungua barabara, magari yakapita. Je, baada ya maji kumwagwa, wakazi walikuwa na lipi la kusema? I'm now feeling not well indeed. Nataka kukuja kumwaga mara tano kwa siku. Ndio tutakuwa safe hapa hivi. Hapo ndio sababu tumeisimamia ukweli na imefanyika, kwa hivyo tumeshukuru. Naam, katika swala hili la vumbi, daktari pia yosemaje? Tukiweza kufanikiwa kufika mahali pale kwenye Logri Medical Clinic katika mji wa Nomorio, Daktari James pia yotuambia kauli yake ni ipi kulingana maswala ya vumbi. Vumbi hairuhusiwi kwa sababu kuna magonjwa ambayo haswa yakiingiana na vumbi yanazidi sana, mfano magonjwa kama vile ya asthma na mengine. Hairuhusi, inalemea sana wagonjwa. So yale mambo ambayo yametendeka hapa, watu kufunga barabara kwa ajili ya vumbi, nami nakubaliana na hayo, kwa maana hata katika hata hivyo siku hii ya leo imebainika wazi kabisa kwamba swala hili la vumbi limezua mambo mengi, limevumbua mambo mengi mno. Kwa mfano, eti kuna mambo ya hongo katika ile kampuni na mambo mengi yasiyopendeza katika uongozi kwa ile kampuni ya ujenzi wa barabara. Katika sehemu yetu ya pili tutakuletea makala motomoto kabisa, The Inside Story, The Avic China International. Usibanduke, usiondoke. Next week, same time, same place, kwenye ukumbi wa Kaya. Mimi ni Juma Boy, naitwa Joshua Juma Naide. Nikaenda pale nika apply kazi, nikatumwa niende Bungoma Huduma Center. Nikaenda nika process everything. Nika process KRA pin, nikaenda nika process NSSF, nika process nikaandika CV mimi wote pamoja na university kidogo. Hizo file zote zilianza zikapailiwa pande ile. Sijui waliwashia moto ama siko wapi. Tuliapply Blockade. Yani mkono kazi ya mkono tu.
Hayo yote usiyakose kwenye sehemu ya pili, The Inside Story, maswala magumu, in the Avic China International Company. Mimi ni mzee mzima.